ki. Tujenge barabara itoke Kibwezi ipitie Mavoko ingie Kitui ipitie hapo ingie Migwani ingie Mwingi iende mpaka Kuluzweni iende mpaka Isiolo na moja kwa moja mpaka Adisaba mpaka Ethiopia. Hiyo barabara imekwama hapa na pale, kulikuwa kandarasi imewekwa hapo na baadaye kwa sababu walikuwa hawalipi kandarasi akatoka, sio sio? Sasa hiyo barabara hii eneo hii ambayo inatoka Kitui inapitia hapo Migwani inaingia Mwingi kuelekea huko Sekuru kwa Kalonzo. Hiyo barabara kila mara kamara Ruto akitembea anazindua barabara ambayo zimekwama, anasema ati sasa mimi kazi itaanza. Hakuna kazi inaanza. Hata mabarabara ambayo alizindua kama naibu wa rais anazidi tena aenda kuzindua, kazi yake ni kuzindua tu. Hata ile ya miradi ya county yeye anazindua, anazindua anafanya kazi. Sasa hiyo barabara tunataka ijengwe. Kupande ngine, umesikia vile Kalonzo amesema kule jana, hata leo nimeongea kabla sijakuja hapa niliongea na gavana Wavinya. Alikuwa analia machozi vile watu wamevamiwa kule Mavoko, manyumba zao imebomolewa, makanisa zimebomolewa, mashule zimebomolewa. Na wakati hii ya El Nino kuna mvua ambayo inanyesha na watu sasa wanakaa pale hawana mahali ya kulala. Hiyo ni kitendo cha unyama. Hiyo ni kitendo cha unyama na sio mtu mwingine, Ruto mwenyewe ndiye aliyetoa amri ati watu watolewe. Wewe unatoa watu ambao wamekaa mahali mahali kwa muda hiyo yote, wanaenda wapi? Kama watu mpaka watolewe, mpaka kwenda wapewe mahali ya kukaa, manyumba ijengwe kule sawa sawa, ndio watolewe. Lakini binadamu hawezi kutoa kama mnyama pale ambaye anaishi na watoto yake. Kwa sababu ya mali ya kampuni. Hiyo ni unyama, tunalaani vikali kabisa. Na tunasema atoe chukuliwe, hao watu wajengewe manyumba yao sawa sawa na serikali. Wanaongea juu ya mambo ya affording housing. Warudishwe wajengwe manyumba yao wakae sawa sawa wakati hii ya shida ambayo iko hapo wakati huo. Neno langu la mwisho ni mambo ya manake, kuna maneno sitaki kuongea sana, manake Kalonzo wana kikao wanaendelea. Na nikisema mingi watasema Raila anaharibu mambo.